kama hatuwezi kufanya mistake zao zikawa kote sisi ndio points. Guys, we will go. Tutapoteza hiyo. Sana wanamsikiliza mwalimu na muda wa michezo michezo wanamsikiliza kocha anachoelekeza. Wacheze michezo hata ajifurahishe kwa muda wao wenyewe wanaopenda kusoma waende na wanaopenda muda wenyewe huwa michezo waje kucheza. So kamali sio michezo ya ajabu ajabu na wala kuvuta bani. Naitwa Mwazeli Mohamed Akida. Superstar wa UTA Africa Junior League badala.